Yeah, hello, good people. What's up? What's going on? What's popping in? I'm Jake Lee, commander of the King of the Blessed Man. The end. Come again, come on. God is that you join NYAMA CHOMA. Wanga unakula, wanga inanviwaje. Chana chepa njo chana. Chano kwa kwenye ya wikuna wa nishomle mabu kwenye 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 nishomle sana na wangu wanakuna kumunga nyama ya Greenfoot ni kambu kato kako nchapie like process ya kutika hii nyama uo uo na mbiaje wewe unisho kose kose nyama Greenfoot ni kambu nukina nyama CHOMA so nyama kwa base ni bypass kwa matis ya alafu kama leo na kufanya shumuli ya chama ya nacho wapita hii nyama kambu kwa hii mbuzi na mbuzi I'm going to go to the house.